Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Zaidi ya vijana 100 wamevamia mkahawa wa Kichina unaozingirwa na madai ya ubaguzi wa rangi, wakaupora na kubeba vifaa vyake, huku wakitoa matamshi makali dhidi ya wamiliki wake. Vijana hao wanadai wamefanya hivyo kama njia ya kupinga zile sera za mkahawa huo zinazowabagua raia wenye asili ya humu nchini. Mwanahabari Agnes Penda na taarifa zaidi. Vijana hao kwanza waliandamana hadi nje ya mkahawa huu ulioko eneo la Kilimani na kuwasha moto. Mali ya thamani isiyojulikana iliharibiwa, huku vijana hao wakipora vinywaji na bidhaa nyinginezo. Aidha, walikuwa wakikosoa vikali sera za mkahawa huo za kutowakubali wateja wa Afrika baada ya saa 11 jioni. To condemn this exercise because as soon as realized even the Chinese government apologized to Kenyans. Ni mkahawa uliokumbwa na utata kwa muda sasa. Msimamizi wake Esther Zhao Yang alifikishwa mahakamani hapo jana baada ya kudaiwa kuendesha biashara bila kibali cha kazi, vile vile leseni ya idara ya utalii nchini. Yang, ambaye yuko rumani katika gereza la wanawake la Langata, aliyakanusha madai hayo mbele ya hakimu mkazi wa Milimani Miriam Mugure. Gavana wa Nairobi Evans Kidero aliagiza kufungwa kwa mkahawa huo mapema wiki hii hadi pale wamiliki watakapofuata kanuni za kuendesha biashara katika kaunti ya Nairobi. Mkahawa huo ulijipata pabaya baada ya madai kuibuka kuwa wakuu wake wamewakataa wateja wa asili ya Kiafrika ifikapo saa 11 jioni, huku wengi wakiutaja kuwa na ubaguzi wa rangi. Wenye mkahawa hata hivyo wamedai kuwa sera hiyo iliwekwa baada ya kuvamiwa na majambazi. Ubalozi wa China nchini hata hivyo umeonya raia wa Kichina nchini wenye mikahawa na walio na sera kama hizo kuwa watajipata pabaya. Agnes Penda, KTN Leo.